no puto. Ni mo daw di puto le to. Ano ba? Una na siya. Kasi siya na jaro. Ini motorboat. We are going to Jabakachim. It's about how many kilometers from here? 20 kilometers from here. And now this team Jabakachim. Yeah, man. We have one lady. And yesterday we walked 30 kilometers to Creech. This part of West Pokot. Those who are, they are still thinking the West Pokot is not a beautiful county. The county of feeding pressure, eh? Actually. Have a look, man. Tell it. Kugumi kugugu si. Atau mau mengonai aku ang? Ini kuguban. Wah, udah sampai saya gitu. Iya. Kujam bore. This is public participation. Community. We are going for community mobilization for a program called Enhance Climate Change in West Pokot, and the award is one of them. It's part of the 6 wards that we are implementing the program. So we are going to Chebakachim sub-location. We are crossing the dam, one of the biggest man-made dam in Kenya. How many kilometers? We are going for 20 kilometers. We have passion to serve our people, to educate our people about climate change, to empower our people. It is not sitting down. Yini wakaja kusaidia watu wetu. Yeah. So mtoke kule michini na kuja mashinani. Na hini mahali ya pia, it is a very beautiful scenery. Kile mnaona. Sisi tunajienjoy. Despite having our people, it is part of pleasure. So wewe, ujipange kukuja huku. So hey, this hey, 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 marangu ya kwanza kufika Tukwil Dam. We got to ambiwa na wazee, na wabeshte kwamba huko ni safi. Na hivi leo tumeshudia, tuangele mandhari kwa salama milima. Hapa Tukwil Dam na ilijengwa mwaka 1986. Umeka mizile bita, ilijengwa na Mascon ama tunani? Mascon, the Grand Soma Mascon. Pale. Na wengine, France. France. Na tumuona kuna milima imezingirwa. Milima si tunambia ile ni milima ya Kurupu, sio? Alafu tunambia kapio kiko pande ule ingine, pale! Alafu, endo ward kiko pande ya juu. Sasa tunaenda strena kukunyonga kwaona kule mbele. Na hizo ni milima za kwa pande ile side nyingine. Hizo milima za Nasorot. Tumejienjoy. Tumetua hapa Tukwil kwa ushindi wa. Hii ni Pokot Youth Bunge. Pokot Youth Bunge and Masiko. And Masiko. Tumefika hapa tukiwa na pale jamaa anaitwa Alan Alande. Tukiwa hapa na jamaa anaitwa Colin Inspector. Tukiwa na mwanadada pale mrembo anaitwa Dama Queen, Dama Queen Chebet. Na hapa wazito mwenyewe. Mimi mwenyewe Mr. Jaloba. AKA Kamside. Kamside. Mimi nikiwa hapa bwana, jina nyingine ni Night Talent. Producer Night Talent. Ama ukikashirika utaita nani?
Mount Elgon. Unaita Mount Elgon. Bado kwa tumetembea milima mingi hapa Mohendo Ward bana. Tumeona bana. Hii sio kawaida. Na kama wewe unataka kutua place nzuri man, fika hapa Tukwil. Enjoy. Vale. Iko samaki. Tumekula samaki. Eh? Hiyo samaki imebaki? Hiyo tumemaga. Oh. Tumacha nyuma. Size tumetembea kilomita ngapi nne? Na hivi bado 16. Bado kadhaa. Bora usikose, bora ukose kufika hapa. Oh nani? Fika Tukwil man. Inasemekana ni county of hidden treasures man. Na hii ndio mmoja wapo. Usikose man. Jam ambayo ilijengwa miaka 1986. Yes. Na Mfaransa ambaye inaitwa Mascon. Na rais wakati huo alikuwa Daniel Toroitich Moi ambaye aliweza make sure kwamba dam hii ijengwe na ambayo iliwezekana baadaye. Na hii ndio mojawapo. Na tunaomba ya kwamba waizani ama wahusika ambaye ni Kenchen. Kenchen. Tunaomba ya kwamba watu wetu ambao wanaishi eneo wanahitaji msaada kubwa kabisa. Ni kama imesawilika. Acha mambo yako hiyo. So ni kama hii watu yangu, watu wetu wa area hiyo wamesawilika kabisa. Na tumesema ya kwamba hii watu wanahitaji usaidizi ya vitu mingi kabisa. Na kweli Kenya ilifanya kwamba tukotumia boti hili kufika mahali inaitwa Mbokachim. Ni kwa sababu ukosefu wa barabara katika sehemu ya nyanda ya juu. Ya hata jana tulikuwa mahali ambayo inaitwa Kirich. Mm-hmm. Ambayo kutoka kwa Mbokachim ni eneo ya muda kidogo karibu 5 kilometers. Uh-huh. Lakini kwa sababu hatukuwa na barabara tukezunguka mpaka Chebareria, Ortum. Uh-huh. Ofu kama kungekuwa na barabara ingekuwa rahisi sana kufika. Ingekuwa rahisi. Mzee. So tunaomba ya kwamba waizani, serikali waweze kuangalia eneo. Nilikuwa nikaa hapa na imagine watu wanatumia mbinu gani ya usafiri kufikia Senwei ama kufika sehemu nyanda za juu kule Kapenguria. Lakini tunasi county government wafanye jitihada make sure kwamba barabara zinafika sehemu hii. Pia tunaomba waekezaji. Uh-huh. Unaona hii motorboat si ile kisasa. Tunaomba motorboat ya kisasa ile kuwezesha watu wetu kusafiri kwa haraka. Ukiona ile speed tunatumia hapa ni karibu speed ya 20 kilometers per hour. Mm-hmm. So unaona tunatumia muda mwingi sana kusafiri katika hii lake. Samaki ni kubwa. Na ni ya bei nafuu kabisa. Mimi kwa sasa naitwa Otieno. Yeah. Otieno tilapia. Tilapia. Ayo no biga ju. Amwa kwanya kwa sara mwetka jo. Laye no ajara. Ya namake moran. Ya nama kaya babu tina, ya nama kaya yu tina, ya nama kaya cuma, agaknya korejo, agaknya kumermir le nanam, agaknya kuen lekoker, agaknya ketapakan wer kejo, letapak, ya no acara, bakinji ut korejo acara, ata ke komos, ata ke nari, wer kejo, kono tupun, an island eh, yes. This is an island within a lake. Uh-huh. Yeah. Rajo to kusema skill hapa inaitwa Pokot. Island. Wakasema kwamba wageuza jina hiyo bana inaitwa Lake Tukwil. Ndio kwa jina inaitwa Lake. Inaitwa ngaje? Lake Pokot. Ama Kositei. Jana tuliumia kutembea lakini leo tuko stare. Tuko sawa. Ile ni manyumba ngambo si ndio? Hawa ni mawe. Sio ni mawe. Kawanya mwadimi gebeta lenyo nane. Yeteka kupuen lekoker. Yeteka ketapakan wer kejo. Letapak. Ye no acara. Bakinji ut korenyo acara. Ata ke komos. Ata ke nari. Wer kejo. Kono tubun. Kepoe takiak. Kepoe ta timbelot. Kepoe ta jemangan. Ori dua kwa ni kesom. No acara. Aku akin tolu. Ya nama kaya moran, gua bika jual lapai. Dikaya teka korenyo. Arwasa nyindi tua lele dua cara. Bika kecia kula. Yo kipe ta aje kejual. Ya? Sampai bisa pakai jimu lembrai. Ye, waye la leyo.
Oko na wanawake bwana, naona uko pale, oko na sufuria pale. Wanaosha nguo, kuna majerican pale. Wanaishi hapo? Wanaishi hapo, imagine. Hakuna shule hapa. Hatuoni hata nyumba mabati peke yake. Kuna meli. So, mtu unaweza kula samaki na kusurvive kweli hivyo peke yake? Yeah. Wengine wamezoea ugali na samaki bwana, bila ugali bwana hawezi uhai bwana. Kuna uhai hapo. Hiyo ni maisha ya zamani. Maisha ya zamani sasa joraishi. Unakumbuka wakati ya Yesu watu wanakula tu samaki. Lakini kulikuwa na matunda pia. Sasa matunda hakuna hii milima hii. Island bwana. Unaishi kwenye island ambayo jina vijiji nake naitwaje? Ni island itakata kutupatia majina. Na ndio kwa siku moja tapatia majina yote. Tulo ndio ile. Ni mabati bwana. Tumeona mabati ya kwanza basa. Ya kwanza kabisa. Wale mambo iko huko. Kuna nini nyumba iko? Kuna Ile milingine au nini? Hiyo ni moto. Moto botia. Milindo kondogo. Sasa umefika mwisho ya nini? Tunaondoka. Vipi na ngapi? Mwambie sende iko hapa juu. Tunatembea karibu 1 km. Mhm. Unaona vile 1 km karibu 5 km sio nani namna gani? 5 km kuanzia mpaka huko. Unajua ukitaka unataka kujipa moyo useme mingi. Sema kidogo. Unasema kidogo ndio tupate nguvu. Mhm. Tunampa mwili pole kwanza ndio tuanze safari. Paka shati inatolewa. Hata vitu. Paka shati inatolewa. Hei. Iwararuka. Hala. Hala. Yuri narudi sasa na mazakazi sasa. We are back from Chepkachim. Chepkachim heading to Chakwel. Na mazee, we have been tired and we don't know how it will be when we are going to sleep tonight. Definitely, Maybe. Later we are going to sleep at Chakwel. Marich or? Marich. Or Kainok. Or Kainok. We are yet, we walked for let's say 30 minutes
from our where we had our function. Now we are relaxing at the port, back to Tarquin. And we are going to the side. Yang we mention. This side. I saw you in your room, put your man and K. I saw you in your room, oh, Len and K. I saw you in your room, put your and touch on. I saw you.